Hivi kuna ukweli gani kuhusiana na magonjwa yanayoitwa magonjwa ya uzeeni? Magonjwa kama pressure, kisukari, magonjwa ya moyo, saratani, tezi dume, magonjwa mengi ambayo tunayaona kama wanayapata zaidi watu wenye umri mkubwa. Kuna ukweli kwamba hayo magonjwa ni guarantee kuyapata kwa sababu ya umri huo? Naomba leo tujifunze. Mimi naitwa Sam Nature, nasaidia watu wenye kisukari na magonjwa mbalimbali ya lifestyle kuweza kuyadhibiti kwa njia ya lishe na mabadiliko ya mtindo wa maisha kiujumla. Leo nataka nizungumzie kuhusiana na magonjwa haya ambayo yanaitwa magonjwa ya watu wenye umri mkubwa. Ukweli ni upi? Nataka niseme kwamba msingi wa haya magonjwa ni lifestyle ya ujanani. Kwa hiyo hakuna magonjwa ya uzee, isipokuwa yanaweza yakatokea katika umri huo kwa sababu msingi namba moja yalianza kujitengeneza katika miaka ya mwanzo. Magonjwa yote ambayo nimekutajia kwa asilimia kubwa yanaweza kujijenga hata kwa miaka 10, 20 yakaja kuonekana huko baadaye. Kwa katika miaka yako ya 30 hii, miaka yako ya 20 hii, miaka hiyo ya 40 unaweza ukaformulate magonjwa ambayo yatakuja kujimanifesti miaka 10, miaka 20, miaka 30 ijayo. Na ndio maana ziko nchi kama Japani wanaishi miaka mingi sana. Wazee wa kule anaweza kaenda sokoni akanunua vitu akarudi wako vizuri, wana misuli na maisha yanaenda vyema kabisa. Wanafanya mazoezi ambayo wazee wa nchi zingine inakuwa ni changamoto kubwa. Kwa hiyo kitu ambacho nataka, na ndio wito wangu by the way, kitu ambacho pia ninaguswa kukiona katika jamii yangu ni kuona watu wanawekeza kujifunza namna ya kuprevent. Furaha sio kutafuta dawa za maajabu, sio kutafuta watu ambao wanaweza kusaidia kutibu magonjwa. Furaha ni kuona tunaweza kuishi maisha yanayoepuka haya magonjwa yasije kutupata. Hata baada ya kuyapata iwe hekima. Sababu umeshapata experience, basi lisije kutokea tatizo kama hilo. Kwa sababu haiwezekani wewe upone kisukari leo, wewe upone pressure leo, eti kisa tu ulitafuta sika mzizi gani ukatumia tiba ya maajabu ukapona, tatizo likarudi tena. Ina maana haukukubali kujifunza, na kama hauchukui darasa ina maana kwamba utakuwa unarudishiwa huo uzoefu mpaka pale ambapo utajifunza. Mara nyingi ni issue ya lifestyle. Kwa hiyo watu wakiwa conscientized mapema, watu kama mimi, watu kama sisi ambao tunaelimisha jamii kuhusiana na haya magonjwa, wanatakiwa wasikilizwe, wanatakiwa waongezeke. Watu wenye utayari wa kujifunza inatakiwa waongezeke. Kwa sababu unapoona una kisukari leo, haijalishi una miaka mingapi, hesabu hata miaka 10 nyuma, ndio tatizo lilianza kujijenga. Mwili wako ulianza kuasi hayo maisha yako na ukaanza kutengeneza tatizo. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba hakuna ugonjwa wa uzeeni. Yes, katika uzee kuna baadhi ya shughuli za kinga ya mwili inaweza kaanza kupungua kidogo kuliko kijana. Uzalishaji wa seli za mwili zinazokufa huwa ni nyingi kuliko zinazozaliwa to some extent, hasa wenye umri mkubwa sana. Lakini bado sio guarantee ya kuishia kupata haya magonjwa. Ndio tuko na babu zetu, tuko na wazee ambao mpaka wamezeeka hawana historia ya haya magonjwa, na wengine wanajiweza, wengine mpaka wanaona wana trend, anafanya kazi ngumu kabisa, analima katika umri wake mzee, katika umri wake mkubwa. Sasa swali ni moja, miaka yako 20 ya baadaye kabla hujaondoka duniani, kama Mungu atakupa uhai, miaka yako 15 kabla Mungu kabla hujaondoka katika huo mwili, unataka uishi maisha gani? Unataka ustruggle hospitalini na haya magonjwa, ama unataka kuenjoy na wajukuu zako na watoto wako? Sasa huo uwekezaji unaanza leo. Kama ambavyo katika masuala ya kifedha haitokei ghafla tu mtu akawa tajiri. Lazima kuna compounding effect ambayo ilitokea kule mwanzo. Alikuwa anawekeza, alikuwa anaweka akiba, alikuwa anajituma. Kwa hiyo ile hatua kwa hatua anakuza, kama ni project zake zinafikia sehemu zinachanganya, mambo yanakuja kuonekana. Wewe unaweza kuona kafanikiwa ghafla, lakini huwezi kujua nyuma ya pazia. Okay? Sasa na kiafya ni hivyo hivyo. Kisukari, pressure, magonjwa ya moyo, magonjwa ya saratani,
yote hayo, sijui tezi dume hizi zinakuja kusumbua watu wengi. Watu wanakula vyakula ambavyo ni very inflammatory. Watu wanakunywa vinywaji ambavyo kusema na kweli mwili yao tu haiwezi kusema. Ndio maana baadaye inatusaliti, inaanza kuibua magonjwa. Kwa hiyo elimu ya kutusaidia tusipate haya magonjwa, tusijikinge, ndio inatakiwa iwe kipaumbele sana. Inatakiwa iwe kipaumbele chako. Si umepewa huo mwili, kitendo cha wewe kupewa mwili uishi kwenye hii dunia. Uweze kuishi kwa miaka kadhaa hapa duniani. Inatakiwa ujue hicho kifaa chako unakitumiaje, kinatunzwaje. Kwa sababu huo mwili ni tool kama tool nyingine. Kama ambavyo unahitaji kifaa fulani katika kazi fulani, basi ili wewe uweze kuishi hapa duniani na kufanya kile ulichokifanya, kutunza familia yako, kutimiza malengo yako, kuishi kusudi ambalo umeitiwa kulitimiza, you need a health body. Unahitaji mwili wa afya. Swali, wewe mwili wako na utunzaji? Kwa sababu lifestyle yako ya sasa ndio inakuja kudhihirisha afya ama matatizo kwa baadaye. Hatuna guarantee ya kuyazuia kabisa, ya kudhibiti kabisa. Sometimes tunatumia hata madawa, inaweza likatokea tatizo, lakini kwa asilimia ndogo sana, kama 3% au 2% tu. Lakini asilimia zaidi ya 95 ni lifestyle. Kwa hiyo hakuna magonjwa ya uzeeni. Magonjwa tunatengeneza ujanani. Msingi wa magonjwa hatari ni ujanani. Anza kuelimisha jamii yako. Nyumbani mna vikao au nyumbani mnakuwa mna vipindi vya kujifunza. Familia yako unawaelimisha. Unaanza kuona mwili wako unaanza kuongezeka, watoto wako wanaanza kuwa na miili mikubwa. Unajaribu kuwaelimisha kwamba unaweza kupata kisukari aina ya pili ukiwa na miaka 19 au 20. Kwa sababu ni kama umeanza kufanya makosa makubwa. Yaani ile compounding ni sawa na mtu ambaye anawekeza 500, 1000, anaweza kuja kupata uchumi mzuri baadaye sana, kwa sababu anaweka hela ndogo ndogo. Lakini anayeweka milioni 1 kila mwezi akiba, ina maana anaweza kuja kuwa na msingi mzuri, anaweza kuwa na mtaji mkubwa ndani ya kipindi kifupi. Kwa sababu gani? Uwekezaji wake anafanya kiwango kikubwa kuliko mtu anayewekeza kidogo kidogo. Wote wanaweza kuja wanaweza kufanikiwa sana kiuchumi baadaye, lakini inategemea rate ya uwekezaji wa leo. Sasa kama kijana mdogo lifestyle yako ni mbaya, ni sawa na mtu ambaye anaweka akiba pesa nyingi sana. Kwa hiyo kama unafanya lifestyle mbaya, wewe utawahi sana kupata haya magonjwa. Wengine wataonekana wanakuja kuyapata uzeeni, wanasema mimi bana, mamangu alikuja kupata katika umri wa miaka 70. Alikuwa anaishi lifestyle mbaya, lakini at least. Lakini sisi vijana tunajiachia. Ukiambiwa punguza vyakula fulani, punguza pombe, usinywe nini na nini, hata nakubisha na kuambia sasa chupa, yani ije sababishe sijui moyo wangu kufanyaje kupanuka, kwa nini nimeshindwa kwenda kupanua chupa. Tunajipa matumaini kama hayo. Kwa hiyo uwekezaji wetu katika kuharibu afya unaweza kuwa ni mkubwa, ukadhihirisha magonjwa ndani ya kipindi kifupi zaidi, tukashangaa sasa unapataje haya magonjwa mapema. Sisemi wote ambao wanapata magonjwa katika umri mdogo walifanya makosa mengi sana. Miili inatofautiana. Wengine tayari wana genetic makeup, wana vinasaba vya haya magonjwa. Kwa hiyo wanavyojiexpose kwenye lifestyle mbaya, inakuwa rahisi kuyapata kabla ya watu wengine. Lakini all in all, topic ya leo nilikuwa nataka nizungumzie haya magonjwa ambayo tunaita magonjwa ya uzeeni. Hakuna magonjwa ya uzeeni. Magonjwa yanatengenezwa ujanani, yanakuja kujidhihirisha katika umri huu ambao wewe unaita ni umri mkubwa. Naamini umejifunza. Kama wewe una struggle na kisukari ama uzito mkubwa ama pressure, tuwasiliane. Chukua namba kwenye bio au andika comment hapo, andika program, nitakupa utaratibu tuweze kuwasiliana, uingie kwenye program. Furaha yangu mimi ni kurudisha furaha ya watu wanaoteswa na haya magonjwa, kuwasaidia kuyatua haya magonjwa, kwa sababu najua namna ambavyo yanakosesha amani pale ambapo utakuwa na struggle na sukari, changamoto za kisukari, na struggle na pressure, changamoto zake, na magonjwa yote ambayo unaweza kuyaname katika kundi la non communicable disease. Naitwa Sam Nature, turudi kwenye nature.